wachache tu wanatoshea Bwana. Nisaidie Bwana, nikang'ang'ania Baba. Biblia ikasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'ania. Na ambao wanaupata, wanauteka kwa nguvu Baba. Lazima Baba nijikakamue, lazima ning'ang'ane kama vile mtu ning'ang'ana kupita ili akapata cheti cha kila kosa anayosomea, kila masomo anasomea Bwana, ili nihitimu kama Mkristo aliyeshinda. Lazima Baba nijitahidi, nilale nisikae bila kulala, nikakesha na kuomba, nikafanya juu chini ili nikaweze kupita nikahitimu. Baba Mungu nisaidie Bwana, nikaweza kuomba, nikaombea wanaopotea, wanaotumiwa na kupotezwa na kupotoshwa na ibilisi. Baba Mungu nisaidie nikatoshe katika njia hii iendayo mbinguni Baba. Ni njia ambayo haitaki raha, haitaki majivuno, haitaki kujiona, haitaki mambo ya mwili. Inataka kuweza kupea chakula Pita wa ndani, Pita wa kiroho Bwana, ambaye Baba Mungu mara mingi ninapoenenda mambo ya kujifurahisha mwili yanapotea. Baba nisaidie Mungu nikafurahisha na nikamshibisha ambao ni Pita wa kiroho Bwana, ambao ndiye ambao anafanana na Yesu. Baba Mungu ukasema tangu nilipokoka Baba mambo yote yamekuwa mpya na kila jambo ni jipya. Ya kale imepita Baba, sasa mimi ni kiumbe kipya, ninatembea na roho wako. Baba nisaidie nisikufe moyo, nisaidie Baba Mungu nisiweze kuweka mawazo yangu kwa mambo ya mwili ambayo ndiyo tabia ya ibilisi, ambaye ndiye baba ya mambo ya mwili. Baba Mungu nisaidie. Baba Mungu nikasimama mahali pangu, na baada ya kusimama nikasimama imara. Baba Mungu naomba nitakase na unibariki, nitakase na unizingire na urithi wangu wote Baba, ambao shetani ameimba chochote chote ameimba kutoka kwangu. Baba Mungu akarudisha kwa njia saba kwa ajili ya nguvu na uwepo na utukufu wako Baba. Asante Baba, hii ni siku yetu. Naomba roho wako Baba katembee nami, niongoze Bwana, bila wewe siwezi Bwana. I cannot make it without you.